Kuna mahali moja hivi unaweza kujenga public toilet. All the land has been grabbed. Na ndio nataka tusikilizane na nyinyi watu wa Ruiru. Kwa vile mmesikia nikizungumza mahali kwingi. Ya kwamba it is time to say no. Ni wakati wa kusema la anymore. Na mimi nataka niwaambie kama governor wenu what I have decided. Mimi nimeamua iwe kuzuri ama kubaya. Iwe vita ama sio vita. Iwe mvutano ama sio mvutano. Iwe chuki ama iwe iko nini. Nimesema mtu yeyote mwenye anajaribu kushikia hivi, kujishikia ardhi ya umma, mimi na yeye tutapelekana mpaka mwisho. Na sitakubali. I will not agree. I will not agree. Na hii mimi nimesema kwa sauti kubwa. Kwa vile saa zingine unasikia kuna vita, kuna chuki, kuna matusi, kuna nini, governor amefanya. Sasa wale watu wa Kora wenye wamekuwa kazi yao ni kuiba ardhi za wananchi kila mahali na kuzuia maendeleo. Sasa wamegeuka wamekuwa sasa ndio wachezaji wa siasa mashuhuri. Wanaenda kutafutana na watu wetu, viongozi kwa bunge, kutafutana na viongozi kwa county assembly, kutafutana mahali ingine, kutafuta watu, sasa pigieni huu mjamaa kelele, fukuzeni, pigieni kelele, fanya maisha yake ikuwe ngumu. Na mimi nimesema hivi, ya kwamba, mimi ni mwanafunzi mzuri mwenye anajua ya kwamba mabadiliko ni ngumu.